Sikiliza hapo kila saa watu wanapita. Sikiza nikwambie hapa wanapita watu. Wengine wanatokea huku, wengine huko. Akinikuta mimi wangu niweke hapa. Hapa kuna watu wanaopita. Nisikilize mimi, nisikilize nini. Huku mimi ndo mwenyeji, sawa. Na mimi siwezi kukupeleka sema ambao watu wanapita. Sikiza, tatizo lako lodo hutaki kunielewa. Mbona? Yaani mimi mwenyewe sio kama sina hapa, lakini hapa no. Hapa sikiza basi huyo. Sikiliza basi kwanza, nisikilize basi kwanza. Mbona hivi? Kama unahitaji tafuta room, lakini sio hapa. Mimi sinajua mimi niko mabovu bwana, sina taela mimi nimejiona na sikupeleka hata geto mwanangu. Lakini ndio mimi siwezi. Fanya mara moja. Ndio. Sikiza basi kwanza, ukiwa unaongea basi kaa distance, lakini mbona hivyo? Sikiza mko. Nisikize basi kwa makini. Sikiza mara moja. Ona. Sikiza mko. Okay. Sikiza basi kwanza. Bim. Ona. Kinahitaji bomba. Tafuta sehemu afu nitafute. Kuna vipi wewe? Kumbe nifanyie hivi mambo gani? Wewe ni aushi, mimi nimekaa hapa naangalia show, mshikaji polisi. Wewe dakavu kweli wewe. Yaani umeweza kwa na steam bado umsaidie kidogo tu na mimi nipate video niangalie unamkazia. Muangalie mbaya. Wewe ni aushi wewe mwanangu, umeshinda kubisha mpaka dakika mwisho umevua na niliwa kuna nani? Yaani wewe umeweza kwa na steam bado umsaidie mimi nikaa hapa nakachiki video. Wewe ndo miaushi na hii mwangalie na huyo. Ao. Kaka. Nikune bwana. Bana nikune basi nikune mwenzako. Nikune bwana nikune na watu nikune, lakini ndiye nikune bwana. Nikune nikwambia nikune bwana. Nikune. Mbona mimi na watu bwana nikune? Ndio nakwambia nikune. Sasa mimi nikwambia nikune, lakini mbona uko hivi? Jinga wewe. Unavoniambia watafuta wengine wa kukuna huko, niambia wa kukuna. Baya. Wewe mzuri. Ndio. Unavoniambia ni kukuna. Ngo. Nini? Ngo. Ah, ndio sasa kukuna hapo. Wewe sasa kukuna. Mwe kwanza. Baya. Eh. Mimi sijaribi wewe. Na wewe siku nyingine. Takukuna kweli mimi kwa kukunaji. Naongea na wewe, unafanya nini hapa? Ujaona sehemu zote huko, ujaona kona hapa ndo pazuri pa kuja kunisaidia, si ndio maana yake? Sogea. Hapo una makosa haya mawili. Kosa la kwanza, unakausha migomba yangu hii. Kumbe ndo najua nani anakaushaga migomba yangu, kumbe wewe. Kosa la kwanza hilo. Kosa la pili, unachafua nini? Mazingira. Tumenielewa? Sasa nataka nikuonyeshe. Nikuonyeshe kwamba wewe mimi ni nani. Kila kosa moja ni laki. He. Laki moja moja. Hai. Laki mbili hapa. Mimi nakimbilia sana. Una usimdengulie. Leta laki mbili. Basi kama vitu kwanza tukamalizane. Malizane? Malizane nini? Tumalizane nini? Sema vizuri. Tumalizane nini? Sema vizuri. Mimi nakusikiliza.
Wewe si unaona sio msifanye mimi nalima nalima nasafisha mazingira. Ah, tumalizane. Sema sawa vizuri hapo kwenye kumalizana. Tunakusikiliza. Nipe. Ani kumaanisha kwamba nataka kulipa nani? Changamka. Ndio kumi na kuruhusu. Nisaidie. Kukufunga ndakufuka. Lakini ukitoka kwa ukapile. Mimi naishi na virusi vya ukimwi muda mrefu. Kwa hiyo usione wanawake wanatembea barabarani wazuri ukajua sijui nini unapaparukia. Kwa hiyo hapa ukitoka ukapime na kupa tu taarifa. Si kama umenielewa. Shabibi.